it's a high time we let the cat out of the bag. Na tusemeaje hii mambo kishafika hapa ni kuachilia hii story. Na kama inaweza tugeido, kama watu na mekido na hii kitu elei inatufikia mali mbali sana. Trailengia nini? Inaweza zita maroots, hizi ni maroots ama malocks ukitaka. Yani kuwezi kwa samsi anavutanga hii kitu, unashika. Hata makarao anajijua kaa wote, mimi yenyewe hata majaji. Nani hii ni kitu tumia kana kila msi. Hata kwa gawa tuseme, inaweza sema kitu kama wa Kenyans. In every... Holy J, Holy J! Subscribe to Holy J. Holy J. Holy J TV, are you holy? Hello, hello guys, and welcome back to Holy J TV. Of course, it's your boy Holy J, your number one infotainment news plug. Manze, kama uja subscribe kwa hii channel, wambi wafanya ni? Yeah, subscribe kwa hii channel mara hiyo hiyo tu, ama ni aje? Yeah, manze, tuko on the road to 2,000 subscribers. Na leo manze, nimekutana na guest mmoja ajab sana manze, nikasema lazima tupige story na yeye tuambie rada ni gani. Ni msanii tu kama mimi, acha tusikie story, ni aje bro? Poa sana, ni aje? Kwa freshi, sikizi nasikia wanasema freshi barida. Eee, ndiyo hapo sasa wala, yes, kabisa, kabisa. Ni freshi barida kwa wajisikia, eee. Sao, usiji introduce kizogo useme we ni nani, kile una do. Oo, niaje wase mine to Wilo. Eee, government name nazenta Wilsony, FYATUX, ama niaje. Eee, mini msani tu, eee, mini mwana mziki. Mini msewa kuigiza, si kuingiza, lakini kuigiza, umenipata. Eee, alafu, eee. Any around artist yani anything that about art niko nayo sisi ufanya hiyo ndio hivyo ndio si ufanya ama ni aje na hii industry ya Kenya ina grow manzee na speed fulani big sana sasa hii kuna mainstream media na online media mainstream media ni hii ya TV online media ni hii kama hii yenye sisi tunafanya na online media ina grow sana what you take on vile content creators wanakuja YouTube na kutoka kama comedian wengi wamehamia YouTube sio mainstream what you take on that na wewe unaona aje kuhusu wewe unaweza shift mimi nasema hivi yenyewe ni venture tu fit sana kwa sababu unajua kumekuwa na tungina na ufala tu sana na ufala mbaya sana ati lazima ati kama ni msanii lazima sijui kuwe na nini ama ujue na nani ama nani atafuta godfather ndio show yako peleka kwa mbulo ama nini mbangani bombo clat zote hoja niache sasa inabaki ngi hapa ndio unajuanga mbivu na mbi na mbichi kama uko nayo uko nayo kama una una sasa hapa history ya social media vimekam vimesema mainstream ni fiti sana juu yenyewe kama ni msanii za ji yenyewe unazichokeza uambie wasee niko na hii na hii na hii bali hakuna msetu anakuvuta tikanda kuonesha ngati yeye sijui babangu nyanyangu ni godfather alafu anakutisha yangu unapata msia na talent lakini amekimbizwa kule amesukumwa hapana sasa hapa ni kujitokeza kama ni mdeadly mdeadly kama uko nayo kama una shauri yako mimi nasema iko fiti sana inanibamba sana. Na hapo hivyo nimecheki wewe ni actor mwingine mngori sana super director pia. Na najua pia umekuwa kwa history ya tuseme maybe uko auditions na ukatoka design yenye ulikuwa unaona mimi ndo ningefaa nishinde but nimetoka. Umekuwa kwa situation kai hiyo na ulifilaje na unaweza sema aje kuhusu hiyo story? Mimi okay nimekuwa artist for some few years hivi alafu nimekuwa nikimbiza na history ya art vipoa. Lakini kutoka hivyo siona sana vile mimi okay jumia yenyewe mtu ambaye kizuri cha jiuza si kweli lakini ile kitu nishatoshanisha nayo nile nilopatangawa si wangu kia madem sana unaona madem na jadema anapatangwa naambia niaje fanya hivi dema anageuza mboga alafu anagio wax unanipatanisha so hiyo ndio tabia imekuwa sana kwa mawasi wengi kwa sababu si acting sana naweza sema hata story ya music kama niaje kama ni dem ugusha na yeye unajazia unapeana alafu unasukumilia mbe. Lakini si wanaume, sijaona hivyo. Wanaume ni kungangana. Na lazima ukuwe msupa mzuri kabisa. Yenye ukuwe at your best, at least ukipinza na hizo. Lakini kwa mademi urumia tu sana juu. Blow geuzo huko na wama director. Mwana jijua nyinyi, wachani wama mademi. Kama mademi wako nae ama ana. Siya tunamugonga, alafu nampatia wax. Iyo si kuangi wako fiti. Lakini nasema mi sijepitia patanisha yo story. Lakini pia kuna mabesti mebeo mepitia yo story kama yo na ini bambangi. Sipo wapika. Kama msia medisafu kupata kitu fulani, mpatiye tu nasukumanena ayo tu. Yes. Umai kuwa na experience ile nye umai sema yendi umai wasta manzee kwa hii sanaa ya Kenya. Unajua kukua entertainer Kenya ni extreme sport. Kila msia nakuoga na ile wasta experience. Unaweza tuambia yako ni gani bro? Wasta experience nisa sema labda unadu, msia idu job ingine fiti sana hapo. Alafu badai ule msia kumashika nisha wax manzee anawatoka. Mcheki anahepa na doza yako. Ama badaye kama atasikuwe panado yako maybe umeshasikizana na msini ya tuacheza hii do fulani hivi na hivi na hivi yana kujua kugeuzia story bada na usha do job maybe hata ni makamera mkusha rolisha kila kitu zimeenda badaye story ya do kifika mnaza kufurutana ujizi ni expressini za kiushoga tu sana zino za kimbiza ngawase
na nishaipata nazo kadhaa. Kuna sehemu jifanyanga ma super producer lakini nao mashoste tumbaju, hiyo ndio tabia zao kwa sababu kama sikiza na mseni hivi na hivi na hivi. Wewe patia inaambia inaambia ngopatia nini kilicho chake, si ndio Kaisari kilicho cha? Mimi kiongea pale kama mimi msanii, mimi ni Kaisari, yani patia ile kilicho changu. Usikamku nigeuzia baba mara ya mwisho ama uniambia tie contracts you at least ndio kuingiana. What the fuck? Kama ili msikize na kutoka pale ndani nifikie kwa mine, pia mimi nafaa kupata kilicho changu tumalizane. Na ndio usikanga yeye watu sikizi ufanyie watu ufanyie mambo. Juu wenye ulinigeuzia hivyo, baadaye tukipata na yeye ama mambo ilifanyikia na huko, watu wajongi chanzo cha story yote. So hizo tabia ziko na Wakenya wengi, kuna sio kwa hizo tabia tu. Hata juzi mwecheki wasanii wa big wanakaa msio kutoka Jamaica, kama Tarus last time akikaa alikataa kuperform, kwani ma promoter na ma producer wameleta ufala ufala kama ya sio. Naambia ngoni aje wewe, patia mtu ile anataka yake, gifts is what belongs to Caesar. Na tumeendelea tukiendanga hivyo hivyo. True manze. Aside from your story art, naona dread zimekuwa kubwa. Hizi ziko old manze. Hizi tango hizi hata si dread, hizi ni zita maroots. Hizi ni maroots ama malocks ukitaka. Hizi zinakaa miaka 4 sasa brother. Zina grow mbio. Miaka ine manze zinakaa zimekuwa for years. Unajua kama uko blessed walai alafu unajazianga wewe jo. Uko ile clan yale at least wana nyele fiti na uko blessed, yani a pure African man lazima zikame hivyo. Uko ni mikata kata kuingia na hivi. Labda kuna vile, labda unaangeliza kikabila kingine hivyo zishikanisha. Alafu sahi manzee, hatuwezi assume tuko kwa season ya politics manzee, na nimeona hizi dread zako nikakumbuka msee fulani anataka kuwa president wa Kenya, na actually amekuwa kitrend pale mtandaoni for the better part of this week. Anaitwa George WAJAKOYAH, umemmsikia? WAJAKOYAH nimemmsikiza fiti, nimemmsikiza poa sana. Wewe hiyo story yake unaisikiaje, especially hiyo story ya kulegalize? Mimi naweza sema hivi, yenyewe mseme kama na idea nyingine deadly tu sana. That's a brilliant idea kwa sababu at the end of the day tusijifanye ati hii kitu at least juni kama ilishuka kama ilitoka wapi. Nakwambia story ya kindom kinduku ama ukitaka zile vitu yenyewe kidio kujipulizia. Hizi ni vitu ziko na zinaendeleanga. So Wakenya wengi wanataka kujifanya ati yes juni ama nini. Nasema umse kwanza ni poa sana. He's a bold guy. Vile amekam na overco na ameambia sisi tuko hivi na hivi. Hapo ndo tuko. Kwa sababu inaweza kuzata kama wewe. Lazima utajua kuna msee kwenyu kama ni mamako, babako, bradhako, sistako, mtu somebody ama yani kuwezi kwa samsi anavutanga hii kitu. Unashika hata makarao anajijua kaa wote. Mimi mwenyewe hata majaji nani hii ni kitu tumia kana kila msee. Hata kwa gawa tuseme naweza sema kitu kama wa Kenyans in every five guys wanavutanga hii kitu. Unapatanga lazima utakuwa unajua watatu ama wanne. Yani hii ni kitu tumeshikilia na sasa it's a high time we let the cat out of the bag. Na tuseme aje hii mambo kishafika hapa ni kuachilia hii story, na kama inaweza tugeido kama watu na make do na hii kitu ile inatufikia mali mbali sana. Trailengia nini? Ni ndomo watu wapande na tuuze na watu yobambe na hii life iko tu fiti tu. Mimi naona ni idea fiti sana walai. Na kama ni income generator poa, acha kama generator wasi at least na tumuuze life poa. So utamchagua? WAJAKOYAH mimi naweza mchagua. Jo ideology zake zimekaa ni realistic tu mbaya sana. Unashika. At least anakuonesha ni aje unapanda hapa. Yaani unapanda mbegu yako hapa unaivuna hapa alafu unaiuza pale. Unashika. Kitu at least unaangalia hata ni tango layman's. Mtu yote layman at least anaangalia na ambia ngoni 1 plus 1 inakuwa 2. Kuliko wengine mimi pia tuletea arithmetic at 1 plus 1 minus g is g. Yaani of unaika x c plus x. Hizo tuachane hizo story zote. Ni ile story ya ideology zake ni realistic sana. Tunaipanda hii kitu hapa, tunaitoa tunaipeleka pale na tunauza pale. Na pia tunaona example poa sana kama vile tulipata. Kama hizi road zote nasi tunaenda hapa nazo za China Kenya. Ini do ya mandom. Wachinku walizipanda wakaziuza alafu zikatu. Zikakama. Pia sisi na sisi nasikia rutuba yetu kwanza ni kabisa ni pandwe jo. Na tusukuma hiyo story. Tuacha kujifanya ngatieni kama hii story tumeweka tu chini hatujui ama nini. Na ni kitu hiko na itaishi na sisi. Hiyo story ya tumchague. Pia of late pia kumekuwa hizi polls zinaonyesha sasa hizi vijana wengi the highest percentage of people unajua sasa hivi voters ni youths. Na wengi wao percent kubwa yao youths wanasema watamchagua. But pia kumekuwa debate mtandaoni, watu wanasema youths wanachocha tu but hiyo day hata hata turn up kuvote. Unaona aje this time youths wameamua ama? Mimi nafikiria kulingana na hiyo story juu idea ni idealistic sana. Idealistic vipoa tu sana na practical
pia nafikiria practicability pia ma vijana wameangalia imeona hapa ni the way forward na wameonyesha kitu. Unajua governor kwa nile ufala ya inakamina kumbia story ya economy, story ya interest, story ya itangoni ma rates, juu economy imepanda na percent gani, ni kitu wezi weka moja chopu, wezi economist, wezi understand yo kitu wezi. Lakini sasa kama vile umekama mbio ni kitu wenyewe unaonanga ini hivi na hapa na pale, kama kwenye ocha umebino panapananga mahindi alafu unauza unapata do, na yume mbio tutapanda bangi tuuze tupate do, ini kitu unaangalia ma yutu pia nabambika juu unaona ini kitu na, ni workable na ni poa. Mimi nafikiria wengi utafikiria neo brain yao na itakamu watakubali story na wataona indio the way forward saizi yenye wajakoya jo nafikiria amefungua se brain kwele ile angoliku imefunguliwa unashika mino ni idea fiti . Turudi bado kwa usanii, tumemaliza story ya siasa manze. Sahi kunaona, tunaona wasanii wengi hadi comedians, actors wana focus na kiki, cloud chasing. Ile yenye unaweza script kipindi, udanganya wase hii ime happen na kumbe in real sense it happened, yaweza kusukuma hati yao. Wewe unaona je kuhusu hiyo story? Mimi nasema naweza kutu sema I mean cloud chasing ni ufala na ni ujinga. Unafaa kuwa mreal na ukuwa mcreative, azinata kama ni cloud chasing I mean usile do cloud chasing hapa, we kuwa mcreative na brain yako unaambia kufungua the sixth sense kwa brain yako, unaweza fikiria kitu mtu hajafikiria ama hajaiona, utakushaiona unashika. So mimi nasema hivi, tuko tu real kwa na tukam artistically unashika, tuambie na story kama ina kama hivi tuipatie na hivyo hivyo ina kama unacheki kama nikupandishia wewe ni msanii wewe ndio utipandishia at least kwenye nika vile kila mtu zapika sembe na mboga na nyama ni kweli, lakini mbona yako itakuwa tamu kuliko mtu mwingine kwa sababu yako mibume ka pilipili ukaka kachumbari ukaka ABCD ikakuwa tamu kuliko watu wengine. So pia storylines tuko nazo ni kama hata music tu ama nini, wewe jua vile utirembesha at least iweze kuentertain yule msanii na imvute kwa mdramatic kama inaweza, lakini still story za uongo hapa ama siyo nini ama unatry tu kupata views ama copy pasting za story, hapana, tukua tu real na zetu tunafanya na nafikiria life itatupeleka tupo na usanii ta grow nitapanuka vizuri Yes. Imekuwa time fit na my guy hapa hivi. Tunaweza piga story any other time una feel kuna something unadai kupasa ama tunaweza piga tu content anytime bro. So saizi nataka tumalize show, utuambie social media handles zako, msia anaweza kupata wapi akidai kuwork na wewe. Na sema tu kile hatujasema. Safi, mimi social handles za mine kutoka kuwork na mimi. Kwanza tungeazia tu chini kabisa. Naweza kupata mbana zangu za simu, maybe utazimeandikwa hapo chini. Hizo ni mbana zangu za simu ziko hapo. Unaweza nipigie anytime uniambie hivi sisi tunataka. Ama ukinitafuta unaweza nitafuta kwa Facebook unaweza andika Wilsony FYATUX, ni Wilson na jina Sony WILSONY alafu na FYATUX FYATUX unaweza nipata hapo kwa platform zote, tunatafutania Wilsony FYATUX. Nafikiria mimi ni peke yangu, hakuna mwingine platform tu zote zile unafikiria ni hapo hapo tu brother. Thank you so much team Holiday manze, tuendelee kusubscribe ili tufike pale hivyo 2000 subscribers. Tumebakisha wase 20 peke yake manze, tufike hapo hivyo and adios guys, I'm gonna see you guys in the next video.